Ni miaka nyingi sasa zimepita. Naona uzee inabisha mlango wangu. Nikizeeka nitashindwa na mambo mengi. Na kwa hivyo leo weka Yesu mbele. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ni siku nyingine mpya umenipa nafasi niwe hai nifundisha watu wako neno ili utukufu wako uonekane mbinguni na duniani. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Kwa majina rasmi, majina yangu ya kitambulisho, maana mimi ni Mkenya. Kwa majina naitwa Apostle Joseph Muiruri na Yesu Kristo ni Bwana. Napenda kufundisha neno la Mungu. Na kama leo ningepewa nafasi niwe mwalimu wa shule ya msingi, pengine ningependa kufundisha leo kuhusu kesho. Ama ningeambia wanafunzi, andikeni mkitumia kichwa kesho. Sijui kama umewahi kuwa na mipango mingi ukifikiria kesho utafanya hivi, kesho utafanya vile, kesho utafanya hivyo. Nataka nikuambie, Mungu aliye hai amewapa wanadamu akili ya kufanya mambo mengi. Mungu amewapa wanadamu akili ya kuunda trakta inalima shamba. Mungu amewapa wanadamu akili ya kuunda gari ya moshi, kichwa ni moja inavuruta mabogi mingi. Mungu amewapa wanadamu akili ya kuunda runinga. Mungu amewapa wanadamu akili ya kuunda simu. Mungu amewapa wanadamu akili ya kufanya mambo mengi. Lakini huyu Mungu ninamtukuza, maana amemnyima mwanadamu akili ya kujua kama kesho atakuwa hai ama hatakuwa. Hakuna mtu ambaye ana uhakika ati kesho atakuwa hai. Wachina wanatutengenezea barabara, wanaweza fanya mambo mengi, lakini hakuna mchina anajua kama kesho atakuwa hai. Wahindi wako na biashara ajabu ajabu Kenya hii, na hakuna muhindi anajua kama kesho atakuwa hai ama hatakuwa. Hata wanasayansi wakati mwingine wanatutabiria ati kesho kutanyesha, watu wanatoka kwa nyumba wamebeba mavuli, kunabadilika, jua inawaka, jua inawaka, mpaka watu wanauliza, ah, na si walisema kutakuwa na mvua? Ama wakati mwingine wanasema kesho jua itawaka, unawacha mavuli yako, kufika huko mvua inanyesha. Nataka nikwambie, hakuna mwanadamu ambaye anajua kesho yake. Maandiko katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 36 inasema, mwana wa Mungu Yesu Kristo aliye mbinguni, malaika mbinguni hawajui dunia hii itakwisha lini, ila ni Baba peke yake, Mungu mwenyewe ndiye anajua dunia itakwisha lini. Ikiwa Mungu amemnyima uwezo Yesu ya kujua dunia hii itakwisha lini, je, wewe unaweza jua kesho yako? Ikiwa malaika mbinguni wanamtumikia Mungu na Mungu mwenyewe hajawapa siri ya kujua dunia hii itakwisha lini, je, wewe unaweza jua kesho yako? Kwa hivyo nataka nikufundishe vizuri kabisa. Unapoamka asubuhi na uone umeamka buheri wa afya, unaweza kunywa chai, unaweza piga mswaki meno na ujione uko sawa, jifunze kumwambia Mungu, nakushukuru maana niko hai siku ya leo. Hiyo hiyo asubuhi ambaye wewe umeamka, the same morning, kuna mwenye amepelekwa mochari, alipanga mambo kama wewe lakini yake yakakwisha usiku. Napenda kukuambia siku hizi wa mama, wa dada wanapenda kujipanga. Zamani ilikuwa naambiwa kuna kitu kinaitwa housewives. Lakini siku hizi wa mama waliamua kutoka kwa manyumba na kufanya biashara. Enda mjini uone wa mama wanauza maembe kwa barabara, wengine wanauza vitu mbalimbali kwa soko. Yaani wa mama wanajituma. Siku hizi wanasema jipange na upambane na hali yako. Siku hizi wanaume nao wametoka, wengine ni motorbikes, wengine biashara tofauti tofauti. Watu wanajipanga mambo ya kesho. Kila mtu anataka kesho yake kae nzuri. Hata mwenye hana kazi anajaribu kutafuta ile ndogo. Lakini nitakwambia kama Apostle Jose, jifunze kuweka Mungu katika mipango yako. Mipango yako yote, umetoka shule juzi, high school, umekosa school fees ya kwenda, ama umekosa pesa ya kwenda university, umeanza biashara yako, ama umetoka university juzi, umemaliza, umeanza maisha yako. Jifunze kumwambia Mungu, ninakuweka katika mipango yangu ya kesho. Siku moja kwa Facebook niliona kijana moja ambaye waliandika
Rest in peace. Na wakandike story yake kidogo. Ati alimaliza university vizuri, lakini kidogo akagonjeka na ikawa sasa yake imekwisha. Ni pesa ngapi alitumia shuleni? Ni mambo ngapi ambayo alifanya akavumilia ndio afike university? Alafu amemaliza tu na akalala. Nataka nikwambie kwa mipango yako jifunze kumhusisha Mungu. Kesho ni ya Mungu, yako ni ya leo. Leo ni yako lakini ya kesho ni ya Mungu. Na hapo ndipo unasikia Mungu anaitwa Mungu. Maandiko katika kitabu cha Methali inasema wazi, usiwahi jisifu kwa sababu ya kesho. Na sijui kwa nini mtu akiwa na pesa nyingi, wakati mwingine kiburi inapokuingia na unaona ni kama kuna mambo ambayo unaenda kufanya, unaanza kujisifu kwa sababu ya kesho. Ah, niko na pesa, nitaenda ngambo. Ah, niko na pesa, naweza fanya hivi na hivi. Nebukadneza wakati moja alipanda juu ya gorofa, akatazama vile ametengeneza mji, akajisifu akisema, angalia, oneni vile nimetengeneza mji huu. Na kwa sababu ya maneno aliyotamka ya kipumbavu, Mungu akamwambia, na wewe utakula nyasi miaka 7 ili ujue hii mji inaweza endelea bila wewe. Na kwa miaka 7 mji uliendelea bila Nebukadneza. Maandiko yanasema usiwahi jisifu kwa sababu ya kesho, maana haujui kinachoweza kufanyika na dakika moja. Hii inanikumbusha tajiri mmoja mzungu, alikuwa tajiri bilionea, pesa alikuwa nazo. Na akajisemea moyoni, nitatengeneza meli kubwa duniani itakayotisha kila mtu. Na ni ukweli, alitengeneza meli mpaka ikatisha wanabiashara wenzake. Na akasema, nitatengeneza meli ambayo hata Mungu mwenyewe hawezi tingiza. Mungu mwenye huruma na upendo alimwacha huyu tajiri afanye kulingana na vile anavyote, vile anavyopenda. Basi siku ya kwanza kutengeneza meli kafika, meli katengenezwa, meli kasukwa, meli katengenezwa, ikawa na kiwanja ya mpira, ikawa na kiwanja sijui ya ndege, ikawa na vilabu, ikawa na starehe nyingi. Na ikafika wakati hiyo meli ilikamilika, na ikawa ati sasa meli itaanza safari yake ya kwanza tarehe fulani. Na hiyo date ama hiyo tarehe kuwekwa, wanabiashara matajiri wa dunia hii wengi wakabook ticket ili pia wasikie starehe ya ulimwengu. Basi watu wengi walibook ticket, pesa ikaingia. Tajiri akasema, nimeunda meli ambaye hata Mungu hawezi angusha. Ile meli ilipoanza safari, Mungu alikimia. Na Mungu akajua, nitawaacha ninyi wanadamu wenye viburi mwingie ndani ya bahari mpaka mahali ambapo mkono wa mwanadamu hawezi kuwaokoa. Basi meli kaanza safari. Meli kaingia ndani ya bahari, ikaenda. Meli ilifika mahali, mwendeshaji wa meli akaona kitu nyeupe kwa umbali. Akamwambia mkubwa wake, kwa umbali ninaona kitu nyeupe. Kuangalia vizuri akaona ni barafu, ni snow. Mkubwa wake akamwambia, si ujaribu uihepe. Lakini kwa sababu ya kiburi, maneno aliyoyasema hapo nyuma ati Mungu hawezi angusha meli, ilikuwa lazima Mungu ajionesha yeye ni Mungu. Ile meli ilienda ikagonga snow ama hiyo barafu, na meli yote, watu maelfu walikufa. Usiwahi jisifu kwa sababu ya kesho, maana haujui kinachoweza kufanyika na dakika moja. Najua mtu mzuri utembelewa na wageni. Wakati mwingine mgeni atakuja kwako nyumbani, mkae siku mbili tatu kama ndugu yako, dada yako, ama hata rafiki yako. Na inafika wakati mgeni amekuja, amekaa, anajisikia kuondoka, na inafika wakati ya kumuaga. Usiwahi mwambia mgeni wako kwa heri ya kuonana. Ongeza maneno mazuri yanafaa useme, kwa heri ya kuonana, na Mungu akipenda tutaonana tena. Ukimwambia kwa heri ya kuonana, je, na msipoonana kutakuwa vipi? Basi mwambie mgeni wako kwa heri ya kuonana, na Mungu akipenda tutaonana tena. Tunatembea safari mbalimbali, tunasafiri masafari mbalimbali, na tunatumia magari yaliyotengenezwa na mikono ya wanadamu, hata ndege ambayo imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Je, unajua chochote kuhusu kesho? Mipango yako yote ya kesho, jifunze kumuhusisha Mungu. Usinifanye ni kuambie ufungue kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 13 hadi 17.
Yakobo anaelezea vizuri. Kwanza Yakobo anaongea na wanabiashara. Anauliza, ni mwanabiashara mgani yule ambaye amekaa na fedha zake akajipanga vizuri na kusema, nimeunda faida katika mji huu, sasa najipanga kwenda kwa mji mwingine tena niunde pesa. Yakobo anaongea vizuri, anasema kwa moyo wako unasema ninaenda kuunda pesa katika mji mwingine. Yakobo anaongea vizuri, anasema wewe mwanadamu, wewe haujui ya kwamba wewe ni kama moshi. Wakati mvua imenyesha vizuri, kuna ile moshi kwa Kiingereza tunaita mist. Hiyo moshi inaweza jaa kwa dakika chache, ukaona hata imefunga barabara, hata ukakosa kuona kitu ambacho kiko mbele yako. Lakini baada ya dakika 20 hiyo moshi imepotea. Yakobo anasema haujui ya kwamba wewe ni kama moshi. Pale chini mstari wa 15, Yakobo anasema badala ya kujisifu na kusema nitatoka mji huu nitaenda mji ule, Yakobo anakuambia nyenyekea na useme, Mungu akiniwezesha nitatoka katika mji huu na nitaenda mji ule mwingine kuunda pesa. Mpendwa ambaye unanisikiliza kwa makini kabisa kabisa, ninaamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye angependa kuishi maisha ya taabu chini ya jua. Na katika uchunguzi wangu wa kibinafsi, nimefanya uchunguzi kikamilifu na nikagundua kitu kimoja. Wasiwasi wa maskini na wasiwasi wa matajiri ni moja. Nitaishi aje kesho nisipojipanga leo? Na ndio utakuta mtu ni tajiri sana, ako na mali, magari, shamba, watoto, biashara, lakini bado anatafuta. Naye huyu maskini mwenye hana chochote anatafuta kwa sababu pia anajua asipotafuta kesho kunaweza kuwa vibaya. Mahubiri yangu inahusu, je, unajua kesho yako? Na nikasema vizuri, leo ni yako, kesho ni ya Mungu. Wasiwasi kuhusu kesho tumesukuma mpaka tumewekea watoto wetu wasiwasi. Pale kwa nyumba, we ni mzazi, unaambia watoto wako, watoto wangu, someni na bidii, maana msiposoma na bidii maisha ya kesho yatakuwa mbaya, mbaya kabisa. Na hii wasiwasi ambao tumewekea watoto wetu imewafanya mpaka siku hizi watoto wetu hawasomi kuelewa masomo, wanasoma kupata kazi. Hawasomi kuelewa masomo, wanasoma ili maisha yao ya baadaye yasikue mbaya. Nilihuzunika sana nilipopata habari ya kwamba mwanafunzi mmoja alipoanguka mtihani, alienda akatafuta kamba, kajiweka juu ya mti na akafa. Karatasi ameandika pale chini akasema, nitaishi aje kesho, maisha yangu yatakuwaje na nimeanguka mtihani. Nilipokuwa mtoto mdogo mimi, the same wasiwasi nilipewa. We Jose, soma na bidii, usiposoma na bidii kesho yako itakuwa mbaya. Lakini sasa mimi ni mtu mzima. Yale niliambiwa nikiwa mdogo, mtoto mdogo, sio hayo ninayoyaona sasa. Nimekutana na watu ambao wamesoma na wako na maisha mazuri, wamejenga na wamefaulu. Lakini pia nimekutana na watu ambao wamesoma na maisha yao inakaa vibaya kabisa. Nimekutana na watu ambao hawajasoma na wanaishi vizuri. Na nikakutana na pia na watu ambao hawajasoma na maisha yao ni mbaya. Na nikakaa chini nikajiuliza, mbona maisha iko hivi? Kuna mtu amesoma vizuri na anaishi vizuri, maisha ilimkubali. Na kuna mtu amesoma na maisha kamkataa. Kuna mwingine hajasoma na anaishi vizuri, hata darasani ya kuingia. Na kuna mwingine hakusoma na maisha yake ni mbaya. Baada ya kukaa chini na kufanya uchunguzi wangu wa kibinafsi, nikagundua ya kwamba masomo, dunia hii tunayoishi leo, bila Mungu au shetani hauwezi faulu. Dunia hii tunayoishi leo. Na wengine wanaweza niuliza, mchungaji, apostle, mtu akimkamata shetani anaweza faulu? Ukweli ni kwamba ukimshika shetani utafaulu, lakini si kwa muda mrefu, kwa muda mfupi. Ukimshika Mungu vizuri utafaulu, lakini kwa muda mrefu zaidi. Musa akafika kwa Farao. Musa akaangusha mti wake chini, ikawa nyoka. Naye Farao akafanya, watu wangu kujeni, wale wachawi wa Farao. Farao wachawi wake kufika, wakaeka yao chini miti, ikawa nyoka. Sasa utofauti ni kwamba nyoka ya Mungu ilimeza nyoka ya Farao. Shetani ana vitu.
Shetani akamchukua Yesu akampeleka juu ya mnara. Akamuonesha mali ya ulimwengu, akamwambia Yesu, ukitaka haya yote, nipigie magoti. Yesu hakubishana, kwa maana alijua vizuri shetani ni kama anaongea ukweli. Na baada ya yote Yesu alimwambia shetani ondoka. Kumaanisha kwamba shetani ana vitu. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Mtu ambaye anaiba na anaua anaweza kosa kitu. Anyway, hatujaiambiwa kama kuna mtu aliua shetani, lakini tunajua tu shetani ndiye anaua. Kumaanisha kwamba ana vitu. Kwa mfano, sikwambii uwe mwizi, lakini nakupa mfano. Ukianza wizi kidogo kidogo, kama hautapatikana haraka, kama siku yako ya 40 haitafika haraka, utajikuta huko tu na vitu kwa nyumba. Saa hizi ukitaka kufaulu na gari ya wizi, kuna watu wanauza gari ya wizi. Ukitaka plot ya wizi, ni watu wangapi wako na makesi kotini, wanalia maploti zao zilibiwa. Shetani ana vitu. Ukitaka hata bibi ya wizi, upate mke mzuri wa wizi. Ni mara ngapi tumeona watu wanatoka kwa maploti, mtu anaingia na bibi ya mtu kwa, anaingia na mke wa mtu kwa lodging na wanalala. Unataka bwana mtu, bwana wizi, utapata haraka sana. Ya, unajikuta we ni mama, utosheki na mzee wako, unaingia na mzee wa mtu ndani ya lodging, kwa guest house, mnalala, mnakula asali vizuri, mnapanguza mdomo, na mnatokea kwa gate kila mtu njia yake. Kumaanisha kwamba, shetani ana vitu nyingi za wizi. Shetani ana mali nyingi ambayo sio haki. So, mali ambayo Mungu anaweza kupatia, hakuna wakati Mungu anaweza kubariki na mali mara moja. Atumeanza biashara tu leo na ukabarikiwa leo na umeanza kujenga. Mungu akamwambia Abraham, nitakubariki na watoto wengi kama nyota ya angani. Badala ya Mungu kumpa Abraham watoto, alimpatia mtoto Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akazaa wale 12. Na leo tuko na taifa inaitwa Israeli. Na sisi wanadamu ma Gentiles tumefanyika watoto wa Abraham kupitia damu ya Kristo. Nataka nikuambie, Mungu ako na mali, lakini mali ambayo Mungu hubariki mtu naye huja kidogo kidogo, lakini tamu. Wajukuu na wajukuu wataikula na wataenjoy maisha. Ukiniambia tu wewe uliokoka ndio kafaulu, kuna watu ambao hawajaokoka, my friend. Na wako na mali ambayo unaweza shangaa sana. Kuna watu ambao hawamjui Mungu lakini wako na mali. Kwa mfano, Wachina wengi sana hawamjui Mungu. Hata walipokuja Kenya kuunda barabara, walishangaa tunafunga maduka zetu kwenda Jumapili kumwomba Mungu, akijiuliza, hamna kitu ambao mnaweza fanya? Wahindi wamejaa Afrika na hawamjui Mungu. Na hawa ndio wameandika mandugu zetu kazi ya kubeba simiti mpaka mgongo imekwisha na kaka kama mgongo ya mamba. Kwa sababu wale wana miungu zao, hawamjui Mungu. So ukitaka ukiniambia ya kwamba ukimshika shetani hautafaulu, ndakuuliza maswali mawili matatu. Squeeze, kuna hawa madaktari wanajiita doctors. Squeeze. Hata wanajitangaza kwa maruninga, wanajitangaza kwa maredio, mimi ni doctor fulani, natibu mapenzi, natibu kulinda boma, natibu kumrudisha mtu aliyepotea. Wako, na hata ukienda kwao unataka kufaulu kibiashara, watakusaidia, maana watakupa dawa zao na kupatia, utaweka kwa duka yako, wateja watajaa kwa ile duka mpaka hata kijana mwenye joo ananukuja kununua pampas na shindwa hii ni ya nini. Kwa sababu dawa ndio inamvuruta, umeona? Kwa sababu dunia hii kuna nguvu za Mungu na kuna nguvu za shetani. Kwa upande wa Mungu nitaongea niseme ya kwamba Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Farao, rusha miti chini. Nayo miti kurushwa chini na Musa ikawa nyoka. Naye Farao akasema, akapiga binja labda, akasema, wachawi wangu kujeni hapa. Wachawi wa Farao wakafika, wakaweka miti yao chini ikawa nyoka. Utofauti ni hii, nyoka ya Mungu ilimeza nyoka ya mashetani, ya wachawi. So nitakueleza ya kwamba Mungu kila wakati ako na uwezo. Na ukianza vita na Mungu, wewe kushinda itakuwa ngumu. Ninaitwa Apostle Joseph. You cannot fool a fool person twice. Sasa mimi ni mtu mzima,
Nimegundua ya kwamba ukimshika Mungu vizuri utafaulu. Ukimshika shetani vizuri utafaulu. Lakini kwa shetani utafaulu kwa kipindi kifupi. Maana maandiko yanasema alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Shetani anaweza kupea mali lakini kwa muda mfupi. Na Mungu akikupatia mali, Mungu wa Israeli akikubariki, hawezi kukubariki na mali ambayo iko na machozi. Anakubariki na mali ambayo wajukuu na vitukuu wako wataenjoy. Maandiko yanasema Abraham alifariki kwa uzee. Yakobo alifariki kwa uzee. Daudi alifariki kwa uzee. Mungu amekubariki na mali. Lakini hiyo mali unaona ikiwa na machozi ndani. Nafikiri hiyo si kutoka kwa Mungu. Mungu hawezi bariki mtu na mali ambayo iko na machozi. Uko na mali nyingi lakini madaktari ndio wanakula pesa yako. Una mali nyingi lakini ndani ya familia yako kuna shida ambayo ukiangalia hivi machozi na kutoka. Hii mvua ambayo inatunyeshia kila siku, ninaamini kabisa inatoka kwa Mungu. Lakini wakati mwingine unaona mvua inaanza pole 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 na ikitoka juu inatoka ikiwa matone matone. Yaani yana mvua inaanguka ndogo ndogo matone mingi. Lakini inajaza mtoni mpaka hata gari inabebwa na hata bahari inajaa. Mungu hawezi kubariki na mali ya mara moja. Na si ati ameshindwa kukubariki na mali ya leo, ufurahie leo. Lakini huyo Mungu mwenye anasaidia miti inapandwa na inamea pole pole mpaka inakomaa. Basi huyo Mungu ni anatakana kubariki wewe. Anakubariki na kidogo kidogo. Yule kijana ambaye amechukua pistol, ameenda mahali kwa benki ama amevamia tajiri fulani, akavunja nyumba hata akaua akaiba milioni mbili. Akienda kwa buchari ya nyama, anunua hata nyama kilo mbili. Ikichomwa anasikiaga ni kama sio tamu. Maana anaikula na wasiwasi. Na ndio maana utaona majambazi wengi wakisha iba wamalize kuiba wanaenda kujienjoy. Maana akili yake ina wasiwasi. Inabidi anunue pombe, akule na nyama ili akili iende off, mdomo ibaki kitafuna kwa sababu anajua ni nini amefanya. Lakini yule mama anauza mboga, nyanya, yule mama ambaye anauza nguo pale kwa mitumba, yule ndugu ambaye anaendesha bodaboda, yule ndugu anafanya kazi kwa mjengo, yule ndugu ambaye amejiajiri na biashara yake, anangojea customer kutoka asubuhi mpaka jioni. Hata akikula tu motura ya tenbo anasikia ikiwa tamu, maana anakula haki yake. Kumaanisha kwamba Mungu anaweka utamu kwa kitu ambacho kilipatikana kwa haki. Na kwa sababu ya wasiwasi wa kesho, nimekuambia mahubiri yangu inahusu kesho. Kwa sababu ya wasiwasi ya kesho, watu wengi wamekimbilia vitu vya haraka haraka. Wazungu wakasema easy come easy go. Ile unakipata, ule mke ulimpata kwa haraka haraka, anaondokanga haraka haraka. Lakini ule mke ambao ulihangaika kumtafuta, natuliaga kwa nyumba. Basi nitaka nikuulize mpendwa, wasiwasi wa kesho mbona ikufanye wewe kwenda kwa waganga? Wasiwasi ya kesho mbona ikufanye wewe kwenda kwa wachawi? Nyumba ya Mungu milango iko wazi, inakungoja wewe uje kwake. Maana anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na mazito usiyoyajua. Wasiwasi ya kesho imefanya mpaka watu wakaingia kwa madeal ambayo imefanya hata wakafungwa. Kwa TV moja hapa Kenya, kwa station moja ya TV hapa Kenya, niliona mwanamke mmoja kwa TV akielezea vile alijikuta ameitwa na marafiki zake aenda akawasaidie kuuza gari aina Probox, na kumbe hiyo gari ilikuwa ni ya wizi na imefanya mambo mabaya mpaka akajipata yuko kotini na akahukumiwa hata kuua, kwa sababu waliopata ile gari waliua mahali. Hii mali ya haraka haraka, easy come easy go. Na Mungu akubariki sana. Ninajua ya kwamba uko na ndoto. Kuna kitu unaota, na kuota imaanisha tu umelala chini ama umelala kwa kitanda usiku atunaota. Unaweza kuwa tu macho inatazama, ni mchana unatembea barabarani, lakini uko na ndoto, ndoto ya kesho yako, unaota vile utaishi maisha mazuri kesho. Katika kitabu cha Methali 16 mstari wa 3 inasema, commit whatever you want to do to God and he will accomplish your plans. Yale mambo ambayo unapanga, unaota siku moja utakuwa kitu fulani, unaota utakuwa MCA, utakuwa mwanabiashara, utakuwa mwalimu, utakuwa polisi, unaota pia biashara yako itapanuka kwa kiwango fulani kama vile Mungu alimpanulia Jabezi mipaka yake.
Ninaamini una ndoto, unaota Mungu atakufanyia kitu fulani kesho. Basi nataka ni kuombe. Methali 16 mstari wa 3 inasema, iyo mipango yako yote mkabidhi Mungu naye atakukamilishia. Kuna watu ambao halali usiku. Halali usiku, usiku mwezi na waka inje, pengine sio mwezi, giza imejaa, ni saa 5 saa 6 usiku, na mtu halali amekalia tu kitanda, napiga mahesabu yake ya kesho, napinga kutaenda aje, napiga huko, napiga huko, mpaka mke wake anamuuliza, "Eh, baba watoto mbona ulali?" Anachora tu kesho. Pengine ni mama mwanabiashara hatari, usiku halali na analala tu kidogo, ameamka mzee anaamka anajikuta akiwa peke yake kwa kitanda. Mama watoto mbona ulali? Mama anamwambia mahesabu ndio napiga bana, kichwa yangu ya wasiwasi wa kesho. Mwingine ameenda amechukua loan ambaye hata hawezi kulipa. Ya unajua ni vizuri siku moja ukienda mjini uangalie hawa watu wanaitwa wendazimu. Mwendazimu ako na mikono kama yako, ako na miguu kama yako, lakini kichwa chake sio kama chako, kwa sababu alipatia kichwa kazi nyingi sana. Gari ukipatia mzigo nyingi haiongei, lakini kuna mahali inaweza fika ikavunja spring. Naye kichwa chako ni kama gari, ukibebesha mzigo mingi inaweza lipuka, inaweza fanya mambo ambayo unaweza anza kutokotea makaratasi town mzima. Sasa mimi nakuomba, wacha kupea kichwa chako mawazo mengi. Bite what you can chew. Wazungu wanasema uma ile kitu unaweza tafuna. Wewe unaishi mjini, pengine uko pale Nairobi, Nakuru ama Eldoret ama Kitale. Usiende kuishi nyumba ya 1030 na mshahara wako ni 20,000. Ishi ile maisha unawezana naye. Watu kwa sababu ya kutaka maisha mazuri, nitaishi aje kesho, wanakimbilia mpaka vitu ambao hawawezani naye. Ishi ile maisha unawezana naye. Usikose kulala kesho, usikose kulala usiku, usikose kulala usiku kwa sababu ya kuwaza kuhusu kesho. Kuna hawa vijana ambao wanapenda kula muguka. Hawa vijana huwa wananifurahisha sana. Sijui kama umeenda mahali penye muguka inauzwa, utacheka uanguke. Ukitaka kuanzisha biashara ya muguka, nunua hufa yenye inaweza imba vizuri. Ukisha nunua hufa, piga deal vile muguka inaweza kufikia. Utaona mahali penye muguka inauzwa kuna vijana kama 8 ama 20 ama 6 wamekaa pale. Na hakuna mwenye anaongelesha mwingine, wote wamekaa chini. Mawazo imeenda mbali. Ako hapo na soda, njugu na bigiji. Kichwa inawaza mbali. Na muguka inajua kukupangia kesho. Muguka, hii majani inaitwa muguka, inaweza kukupangia kesho mpaka ushangae. Utaona tu kijana pale kwa muguka ameketi chini, kichwa imeenda mpaka Germany, amenunua lori mbili Actros Mercedes, ameleta Kenya, biashara imeanza na amekalia tu bench pale. Muguka inapokwisha, anabaki pale kwa bench akijiuliza ni nini alikuwa anawaza. Sasa hapa ndipo Yesu anakuja, anasema, Yesu anakuambia wewe mwenye unakula muguka na wewe mwenye unakosa uzingizi usiku kwa sababu ya kuwaza kuhusu kesho. Mwokozi anasema, angalieni ndege wa angani. Hawapandi wala hawavuni, lakini wanakula na wanalala vizuri, wanatosheka na maisha yao. Yesu akasema, sio nyinyi ni wa maana kuliko ndege hawa. Hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu wa mbinguni anawajali ndege hawa. Yesu hapa alikuwa anamaanisha, wakati unapanga mambo yako ya kesho, unapanga 1, 2, 3, nitafanya 1, 2, 3. Hapa Yesu anamaanisha kwamba muhusishe Mungu katika mipango yako. Methali 19 mstari wa 21. Maandiko yanasema, ndani ya moyo wa mwanadamu amepanga mambo mengi, lakini yale yatakayotimia ni yale Mungu amepanga. Pengine miaka 2 au 3 zilizopita ulikuwa umepanga mambo fulani na ukoona yanaweza timia, lakini ukakuta mwishowe sio yale uliyopanga ndiyo yametimia, ni yale Mungu amekupangia ndiyo yanatimia. Maandiko yanasema ndani ya moyo wa mwanadamu amepanga mambo mengi, lakini yale yatakayotimia ni yale Mungu amekusudia yatimie. Wengine tulienda
colleges, tukaenda university, tukasomea mambo mengi, lakini ukajikuta baadaye ile uliyosomea sio hiyo unafanya saizi. Basi uniruhusu nikwambie neno moja. Maisha yako imegawanywa mara mbili. Kuna sehemu ya Mungu ndani ya maisha yako na kuna sehemu yako. Wazungu wanasema do your part and let God do his part. Kwa mfano, fanya kazi naye Mungu abariki kazi ya mikono yako. Nimeamini ya kwamba wale watu ambao hawafanyi kazi, Mungu hawezi fanya kazi na wao, kwa sababu Mungu fanya kazi na wale watu wanafanya kazi. Maandiko yanasema baada ya gharika Nuhu alikuwa mkulima. Maandiko yanasema mtumishi wa Mungu Abrahamu alikuwa mfugaji wa mifugo. Kumaanisha kwamba Mungu fanya kazi na wale ambao wanafanya kazi. Anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kumaanisha wakati umekaa chini na unapanga kesho yako, mipango yako yote ya kesho, usisha Mungu, maana yeye ndiye anabariki. Nilisikia mtu fulani akisema tunatibu lakini Mungu anaponya. Kumaanisha hata mkulima utapanda lakini ni Mungu anasaidia imee. Wewe ambaye uko na boda boda, pati yako ni hii. Nunua boda boda, weka kwa barabara. Mungu ataleta customer wa kukalia. Wewe uko na M-Pesa, una duka, una biashara fulani. Customer anaweza kuja aje akute mlango imefungwa. Utalala njaa. Fungua milango ya duka yako, hiyo ndio pati yako. Pati ya Mungu ni alete customer waingie ndani ya duka yako. Ninaitwa Apostle Joseph. Kitabu cha Methali 10 mstari wa 4 inasema, mikono ambayo haitaki kufanya kazi itakuwa maskini. Kwa hivyo ukijiona wewe ni maskini, usimtoe Mungu makosa na kudharau watu ambao ni matajiri. Kwa sababu utajiri na umaskini kulingana na mimi yote inatoka kwa Mungu. Maana anasema ukifanya kazi nitakubariki. Kwa hivyo mtu ambaye hataki kufanya kazi atakuwa maskini. Methali 21 mstari wa 13 inasema, wewe ambaye unapenda kulala sana, amka ufanye kazi na nyumba yako itakuwa na chakula. Kumaanisha kwamba usipofanya kazi nyumba yako haitakuwa na chakula, kumaanisha utalala njaa. Nampenda mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo, anasema asiyefanya kazi na asile. Paulo mwenyewe ameandika vitabu 13 ya Biblia. Paulo amehubiri sana, mpaka alihubiri mpaka akiwa na jela, alihubiri mpaka akiwa na pingu kwa mikono. Paulo anasema asiyefanya kazi asile. Tena Paulo ananifurahisha, anasema pia ninyi watumishi wa Mungu fanyeni kazi ili msiwe mzigo kwa mwili wa Yesu, kwa kanisa, msiwe mzigo kwa mwili wa Yesu. Naitwa Apostle Jose. Napenda wale watu ambao wanapenda kufanya kazi. Wakati mwingine unaweza kaa kwa nyumba yako unatazama runinga na ukaona mchungaji anahubiri kwa runinga akisema, mimi naitwa nabii na kutabiria hii mwaka unaenda ngambo, hii mwaka unaenda kuwa na gari, na hakufundishi kufanya kazi. Nikuulize, utaenda ngambo mguu? Hakufundishi kufanya kazi. Basi nikuulize, gari utaenda uyokote huko? Nataka nikuambie mtumishi, nataka nikuambie mpendwa ambao unanisikiliza pale nyumbani, ya kwamba fanya kazi kwa mikono yako, maana kesho yako inategemea vile umejipanga kwa kazi yako, naye Mungu aingilie kati atimize kulingana na Methali 16 mstari wa 3 atimize. Kuna hii mstari ya Biblia ambayo inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Sasa hii mstari kuna Wakristo wameitumia kiupumbavu. Hataki kufanya kazi, anaenda kwa kanisa kutokea asubuhi mpaka jioni. Mambo tu ni kuomba kuomba. Shaka ndarabozika, raba kasaima, mama mama mama, anaomba sana. Ikifika jioni unaenda nyumbani, watoto wako watakula mama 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 mama. Unafaa kujiangalia na kuona, usipofanya kazi nyumba yako itaanguka. Fanya kazi kwa mikono yako, naye Mungu wako atasimama na wewe. Maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Kumaanisha kwamba muamini Mungu atabariki kazi ya mikono yako na ufanye kazi. Ya kuna wale wanasema ati
mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Sasa wanatumia hiyo mstari kulalia wale ambao wanafanya kazi. Mchungaji ambaye anahubiri kanisani akikuja kwa kibanda chako au duka yako, hata yeye anafaa kununua. Sieti amekuja pale anasema mimi ni mtumishi, nipatie chakula cha watoto, mwambie hata mimi nafanya kazi ndio watoto wangu wakule. Mchungaji akikuja kwa kibanda chako, akikuja kwa duka yako, mwambie hata yeye anunue. Maana hata wewe unapelekanga sadaka kanisani. Na sadaka utapataje upeleka kanisani na mchungaji anakuja kukula vitu kwa kibanda yako na alipi? Mpendwa, inaitwa Apostle Jose. Mipango yako yote ya maisha, yale unapanga kesho utafanya, husisha Mungu. Maana bila Mungu haiwezi timia. Bwana Yesu ananiambia hivi. Kuna tajiri mmoja ambaye alipenda kupanda nafaka. Alikuwa anapanda ngano, mahindi. Na wakati aliweka nafaka yake kwa store, amevuna vizuri, akaweka nafaka kwa store. Usiku wa manane akilala, badala amwambie Mungu asante, alisema moyo wangu tulia, maana miaka na siku zijazo utabaki ukijienjoy. Mungu akanena na yeye usiku. Mungu akanena na huyo tajiri mpumbavu. Akamwambia, umejisifu ndani ya moyo wako ukisema sasa umeweka nafaka kwa gala, sasa utajienjoy. Leo nachukua moyo wako. Mali hiyo yote umejiwekea, ni nani atakaye enjoy? Ni nani atakaye sherekea? Nataka nikuambie usiwe tajiri mpumbavu. Mungu akikubariki na pesa ziwe kwa benki, Mungu akikusaidia katika biashara yako, customer anakuja, jua Mungu lazima awekwe katika mipango yako ya kesho. Ninaitwa Apostle Jose. Nataka nikukumbushe kuhusu Musa. Musa alipewa mamlaka na Mungu kuongoza wana wa Israeli. Lakini ilifika mahali ambapo Musa aliona ni kama Mungu amemwacha. Na akaambia wana wa Israeli, simamieni hapo. Wacha niongee na huyu Mungu. Musa akamwambia Mungu, usipoenda pamoja na sisi, sitaendelea zaidi hapo. Kumaanisha kwamba unahitaji Mungu katika safari zako za maisha. Ninaitwa Apostle Joseph Muiruri. Mimi ni mwalimu wa neno, nafundisha neno la Mungu kwa njia ya kuhubiri kama vile ninahubiri sasa. Na ninajua ya kwamba pia wewe ukisimama na huduma hii, hii huduma haitafifia. Singependa kukuambia utoe sadaka, lakini ikiwa huduma hii imekufurahisha, ukinenewa kwa moyo wako, simama na mimi, kwa sababu ninaamini ya kwamba pesa ikienda kwa matatu inaitwa fare, pesa ikienda kwa shule inaitwa school fees, pesa ikiingia kwa kazi ya Mungu inaitwa sadaka. Simama na mimi ili huduma hii izidi kusonga mbele. Ndio injili izidi kwenda mbele, lazima niwe na watu kama wewe ambao pia wanaweza simama na mimi. Ninaitwa Apostle Joseph Muiruri. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki. Na kwa hivyo leo, weka Yesu.